Faisal Salmu é capaz de se assatir, queimar-se, twistirá! Huyu mtaalam anakwenda anazunguka tu pale kwenye corner flag, wanakata mayenu pale, wanalimwaga uno. Usajili wa viwango TK Master, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Iliwekwa pasi moja tamu, Faisal akaupokea, akamtazama golikipa, akaambia hapa utakufa tu, hapa na kuchinja tu. Fundi wa kandanda Twisila Kisinda, wao usema Kisindinyo, anaambia bo, mdomo uko wapi?